Yesu asifiwe. My name is Elijah Nyamanga. Jina lake ni Elijah Nyamanga. I'm born again. Ameokoka. I love the Lord. Napenda Bwana. I thank God for this opportunity. Nashukuru Mungu kwa fursa hii that I have been given to stand before you. Bali nimepewa kusimama mbele yenu that I may bring the word of the Lord. Ili lete neno la Mungu. So the Lord is here. Bwana yuko hapa. You'd want to speak unto us. Anataka kutunenea sisi. Just be attentive. Uweze kuwa makini. And be expectant. Na uwe na tumaini. And receive that which the Lord has for you this na upokee kile ambacho Mungu amekutayarishia wasaa huu. Amen. Amina. Amen. So I want us to just go to the word of the Lord. Ngependa tuende kwa neno la Mungu. We are reading. Tunasoma 2 Kings. Wafalme wa pili. Chapter 9. Sura ya 9. Verses 30 and 33. Kuanzia 30 mpaka 33. Amen. So let's read. And when Jehu was come to Jezreel, Jezebel heard of it, and she painted her face and tired her head and looked out at a window. And as Jehu entered in at the gate, she said, "Had Zimri peace, who slew his master?" And he lifted up his face to the window and said, "Who is on my side? Who?" And there looked out to him two or three eunuchs. And he said, "Throw her down." So they threw her down, and some of her blood was sprinkled on the wall and on the horses, and he trod her underfoot. Blessed be the name of the Lord. Yala Bwana libarikiwe. Today, I just want us to learn something concerning our divine appointment. Nataka leo tusome kuhusu uhakikisho wetu wa kimaisha. Or divine assignment. Ile jukumu letu ambayo tumepewa la kiungu. Because in this world, maana humu duniani, we have an assignment. Tumepewa jukumu. And it is good for you and me to realize na ni vyema wewe na mimi tufahamu the assignment that the Lord has put before us. Ile jukumu ambayo Mungu ameweka mbele yetu. Where we have read, mahali tuliposoma, the nation of Israel is going through some stuff. Taifa la Israeli linapitia mambo kadhaa. And Jezebel is still alive. Na yule Jezebel bado yuko hai. And as we know, Jezebel is the one that was empowering the worship of Baal in Israel. Kama tunafahamu, Jezebel alikuwa anahusika na mambo ya kuendeleza kuabudu kwa Baal. But the word of the Lord had come earlier. Lakini neno la Mungu lilikuja mbele. And had spoken about the end of this wicked woman and her household. Nilikuwa nimesema kuhusu mwisho wake wa mwanamke huyu na nyumba yake nzima. Elijah, when he was about to go, Elia alipokuwa tayari kwenda, the Lord spoke to him and said, Mungu akamnenea akamwambia, "Go and anoint Elisha, nenda mpake mafuta Elisha, to be a prophet in your stead, awe nabii kwa niaba yako. And also go and anoint Jehu, na pia kampake mafuta Jehu, to be the king of Israel, awe mfalme wa Israeli. And also go and anoint Hazael, na pia kampake mafuta Hazaeli, to be the king of Syria, awe ni mfalme wa Syria." And that is what was done. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Elisha was anointed. Elisha basi alipakwa mafuta. And in turn, Elisha went and sent a prophet and went to anoint Jehu. Na baadaye pia kaenda kumpaka mafuta yule Jehu. And when Jehu was anointed, na baadaye yule alipaka mafuta, immediately he realized the assignment or the task that was before him. Hapo hapo kafahamu ile kazi ambayo ilikuwa mbele yake. The Bible records, Biblia inasema, that during this time, wakati huo, Jeroboam, Joram huyo Joram was sick
because he was fighting with Hazael. Alikuwa ni mgonjwa maana alikuwa anapigana na Hazael. And he was wounded in the battle. Na alikuwa amewekwa vidonda katika vita. And so he was at home. Alikuwa nyumbani. He was getting well. Alikuwa anauguza majeraha. And the Bible records that Ahaziah, Biblia inasema kwamba huyo Hazia, king of Judah, went to see him. Mfalme wa Yuda kaenda kumuona. And as they were there, walipokuwa pale, the Bible records that the watchman who was on top of the wall, Biblia inasema kwamba yule askari aliyekuwa juu ya lango, saw a troop coming from afar. Akaona jeshi likija kutoka mbali. And he reported to Joram. Akamwambia yule Joram. And said, I am seeing a troop coming. Akamwambia naona ujeshi ukija kutoka mbali. And Joram said unto him, Joram akamwambia, go. He sent someone to go and meet him. Akamwambia mtu aende akakutane na yeye. And when the one that was sent reached Jehu, yule aliyetumwa akamfikia yule Jehu. And said, Jehu, do you have peace? Akamwambia basi unataka amani. Jehu said unto him, akamwambia Yeru, get behind me. Enda nyuma yangu wewe. And the one that was still watching on top of the tower, yule aliyekuwa anatazama kutoka juu, went and reported and said, akasema kwamba, the messenger we sent, yule tuliyemtuma, indeed he has gone to Jehu. Ameenda kwake Yeru kweli. But he's not coming back. Lakini harudi. So another messenger was sent. Basi mwingine akatumwa. The one that was sent the second time also, aliyetumwa kwa sasa, Jehu said unto him, akamwambia Yeru, get behind me. Njoo nyuma yangu tena wewe. Now, when that one was also reported, aliyeripotiwa huyo, it forced Joram to go himself. Ikambidi Joram aende mwenyewe and meet Jehu. Kukutana na yule Jehu. But before he went, lakini kabla yake kwenda, the watchman that was on the tower, yule askari alipo kule juu, said unto Joram, akamwambia Joram, I am seeing the company coming furiously. Naona lile jeshi likija kwa hasira. And that driving I see is like the driving of Jehu. Yule anaendesha hiyo jeshi basi ni kama ni uendeshaji wa Jehu. And so when Joram heard that, he went out. Aliposikia basi Joram akaenda nje. To meet Jehu. Kukutana na yeye. And when he reached Jehu, he said, alipomfikia Jehu akamwambia, Jehu, have you come in peace? Umekuja kwa amani je? And Jehu said unto him, Yeye akamwambia, what peace? Amani ya aina gani? As long as the whoredom of your mother, mradi wewe umeshika hiyo, and the witchcrafts of your father's house, na ule uchawi wa nyumba ya baba yako, still in Israel, kama bado kwa Israeli, there is no peace, hakutakuwa na amani. And at that point, na wakati huo, Joram realized, Joram akajua kwamba there is a political coup going on, kwamba katika kuna ule upeuzaji wa siasa. He took off on a mule, akakimbia. And as he was running, alipokuwa akitoroka, the Bible records that Jehu shot him. Biblia inasema kwamba Yeru akamshoot. And he died. Akadedi. Blessed be the name of the Lord. Yohana Bwana alibarikiwa. I am speaking about your divine assignment. Nasema kwamba kazi yako ya kiungu. You have an assignment that the Lord has put on your life. Wewe unayo kazi ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. And that appointment or assignment has to be done. Na ile kazi yako lazima itimie. And the one that has to do it is you. Yule ambaye atakayefanya kazi hiyo ni wewe mwenyewe. So Jehu, when he realized that the anointing of the Lord is upon him, alipofahamu kwamba upako wa Mungu uko juu yake Jehu huyo, and that the word of the Lord had come and said, kwa maana Mungu alikaja likasema, that he be anointed king of Israel, apake mafuta huyo mfalme wa Israeli, and that everyone who will escape, na kwamba kila mmoja ambaye aliyetoroka, the sword of Elisha, ile basi fimbo banga ya Elisha, Jehu will kill, huyo Yesu huyo Yeru mwenyewe itamuua, or the one who will escape the sword of Jehu, yule ambaye atayepuka ile panga ya Jehu, Elisha will keep put to death. Elisha mwenyewe atamuua. And so that is what is happening. Basi hayo ndio inayotendeka. There is a political coup happening. Kuna ugeuzi wa kisiasa inayotendeka. But if you look at it in the spiritual realm, ukiangalia katika macho ya kiroho, there is a wind blowing. Kuna basi upepo unavuma. There is a wind of change blowing over the nation of Israel. Kuna upepo unavuma katika nchi ya Israeli. The worship of Baal has to come to an end. Kuabudu kwa Baal lazima ufike mwisho. So the Bible records, hivyo basi Biblia inanakili, that as Jehu was coming, wakati Yehu alikuwa akija, he came and entered into the gate. Aliingia katika lile lango. And when he looked up, alipotazama juu, he saw Jezebel. Akamwona yule Jezebel. The Bible records Jezebel had painted her face. Biblia inasema kwamba Jezebel alikuwa amejipaka uso. Hair was unkempt. Ile zake zilikuwa zimeachiliwa. She was just trying to disguise. Alikuwa amekaa amechanganyikiwa. Herself. He was trying to disguise herself. Alikuwa anajifanya kwamba si yeye.
But Jehu saw him. Lakini Yehu alimuona. Saw her. Alimuona. And Jehu shouted and said, "Who is on my side?" Yehu basi akapaza sauti akasema, "Nani aliye upande wangu?" "Who is on my side?" "Nani aliye upande wangu?" And the Bible says, Biblia inasema, some two or three eunuchs, watu wawili wale wa eunuch, appeared, wakatokea. They were with Jezebel, walikuwa na yule Jezebel, on top of the house. Uh-huh. And so they obeyed the call, basi walitii ile wito, and they threw Jezebel down, wakamtuma Jezebel chini. I have come today to tell you, nimekuja leo kukuambia wewe, there is a day when the captives have to be set free, kwamba kuna siku ambayo waliofungwa wataweka huru. This people the Bible is calling eunuchs. Biblia inasema watu hawa ambao ni wa eunuch. I don't know whether they were eunuchs by choice. Sijui walikuwa wameamua kujiweka hivyo kwa uamuzi wao. Or whether they were forced to be eunuchs. Ama walilazimishwa kuwa hivyo. But I want to believe they were forced. Lakini naona kwamba walikuwa wamelazimishwa wao. Because they may it was like they were very handsome men. Maana walikuwa ni wale vijana tanashati. So they were to attend to the queen. Walikuwa lazima waweze kumtumikia malkia. They were to take care of the king's house. Walifaa kushirikia nyumba ya mfalme. So they were, I want to believe they were made eunuchs. Hivyo basi nataka kuona kwamba walifanywa lazima wawe. They were made bila uamuzi wao. And so they were taking care of Ahab. Hivyo basi walikuwa wanamshirikia Ahab. And they were taking care of Jezebel. Pia wanamshirikia Jezebel. And the whole household of Jezebel. Na nyumba nzima ya Jezebel. Maybe they were not happy doing the job they were doing. Pengine hawakuwa na furaha wakifanya kazi hiyo. But they were captives. Walikuwa wamefungwa mateka. They were captives. Walikuwa wameshikwa mateka. Because Jezebel was very furious. Maana Jezebel alikuwa ni mtu wa hasira. She was not a woman to joke around with. Hakuwa mwanamke kucheza naye. We see him earlier on. Tunamuona hapo awali. Issuing threats to the mighty prophet of the Lord. Akitoa hasira katika watu wa Mungu. And the prophet of God had to flee away. Ule mtumishi wa Mungu akaanza kutoroka mwenyewe. Because she was a nonsense lady. Maana alikuwa pendi upuzi. But I thank God. Lakini namshukuru Mungu. Because right now, maana hivi sasa, I see Jehu coming. Naona Yehu akija. And Jehu is not afraid of Jezebel. Na Yehu basi haogopi Jezebel. Because Jehu has known. Maana ametambua. The anointing of the Lord is upon me. Kwamba upako wa Mungu uko juu yake. The Lord had decreed. Na kwamba anatangaza leo. I am the one to finish the house of Jezebel. Mimi ndio kumaliza ile nyumba ya Jezebel. I am the one to finish the house of Ahab. Mimi nafaa kumaliza nyumba ya Ahab. And so I have come. Basi nimekuja in the full force of God. Katika huo nguvu za Mungu zote. That the household of Ahab has to go down. Kama nyumba ya Ahab lazima iende chini. That every Asherah pole in Israel has to go down. Kama kila kiungo imewekwa Israeli iende chini. Every worship of Baal has to come to an end. Kila kuabudu kwa Baal uende chini. Because I know the assignment. Maana nafahamu ile kazi yangu. I believe that is what Jehu was saying. Naamini hivyo ndivyo Yehu alikuwa akisema. Blessed be the name of the Lord. Yana Bwana libarikiwe. And so the eunuchs, basi wale mayunak, they gained courage. Walipata ujasiri. You know, this has been their boss. Hii ilikuwa ni ule ni mkubwa wao. This has been their boss. Walikuwa ni mkubwa wao. Now they are being told, sasa wanaambiwa, throw your boss down. Tumtupeni kiongozi wenu chini. Because she has been a hindrance to you. Maana amekuwa kizuizi kwenu. She has taken you captive. Amewafunga mateka. You cannot worship the Lord the way you want. Hamwezi kuabudu Mungu jinsi mtakavyo. Throw her down. Mtupeni chini. This hour I'm here to put it to you. Mimi niko hapa nikueleze hivi. That this woman has to be brought down. Mwanamke huyu lazima awekwe chini. Jezebel has to go down. Jezebel lazima aende chini. She has to go down. Lazima atupwe chini. In order for the worship of Jehovah to be established in your family. Ili kuabudu kwa Mungu uwe katika jamii yako. In your life. Katika maisha yako. She has to go down. Lazima atupwe chini. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And so she was thrown down. Hivyo basi akatupwa chini. And the Bible recalled her blood. Biblia inasema kwamba damu yake sprinkled all over. Ilikuwa imetapakaa kila mahali. Then Jehu got in. Alafu Yehu basi karudi ndani. After he had got in, he said, akasema kwamba, now you go down. Sasa wewe nenda chini. And see that woman. Umtazame yule mwanamke. She is a king's daughter. Let her be buried. Ni mtoto wa mfalme, wacha azikwe. But when they went down, lakini walipoenda pale chini, hawakumuona. They never saw her. Because sababu she had been mauled, eaten by dogs. Alikuwa amekulwa, ametafuniwa na mbwa. Na mbwa. Blessed be the name of the Lord. Amen.
And that was the fulfillment of the word of the Lord. Because the Lord had said, where dogs have licked the blood of Naboth, that place, the same place, Ahab and his household, their blood will be licked by dogs. So the word of the Lord came to be fulfilled. I'm speaking about your divine assignment. You are not just in this world just to eat and drink and do all manner of things. There is a work cut out for you. And that work, it is only you who can do it. It is you who can do that work. So it is up to you now to rise up and get to work. Because Jehu, when he realized that the anointing of the Lord is upon him, that the heavenlies are backing him, she moved out in full force. And the one that met him first belonged to the house of Ahab. And she had to be killed there. And so Joram was killed. Because it was the word of the Lord. Blessed be the name of Jesus. What am I trying to say? You have to stand up. Do that which the Lord has called you to do. Because the anointing of God is upon your life. The anointing of God is upon your life. When the Lord saved you, He did not save you to sit. He did not save you to do all manner of things that have got no eternal value in the kingdom of God. The work is cut out for you. You have to rise up and make sure that Jezebel is down. Jezebel is a type of evil that is preventing the flow of the gospel of God. She is a type of evil that has to be stopped in the whole land, in your family. It must come to an end. Lazima ifikiwe mwisho. For you to realize, ili wewe utambue, the goodness or the blessedness of the Lord is uzuri wa Mungu, utukufu Mungu katika maisha yako. For us Kenyans to realize, sisi wa Kenya tutambue, the goodness of the Lord in this land, uzuri wa Mungu katika nchi hii. Jezebel and all her force must be brought down. Lazima wawekwe chini. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And you know what? Na wajua nini basi? The work that is cut out for you. Kazi ambayo imewekwa katikati wewe. One moja is that you should carry out the purposes of God here on earth. Ni kwamba ufanye lile jukumu la Mungu katika ulimwengu huu. The purposes of God here on earth. Jukumu la Mungu katika ulimwengu huu. Must be carried out by you yourself. Lazima lichukuliwe manani na wewe mwenyewe. No one is going to do it for you. Hakuna atakayefanya kazi hiyo. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Your work is cut out. Kazi yako basi imekatwa. To enforce the kingdom of God here on earth. Kuweka kwanza ufalme wa Mungu hapa duniani uwe halisi. Every Asherah pole. Kila uwepo wa Asherah had to go down because Jehu had risen up. And now you, the Lord has raised you up. Basi wewe Mungu amekuinua. And the Lord is saying with you, na Mungu anasema kama na wewe, I am going to bring down kingdoms. Ataweka chini falme. Because you are my battle axe. Maana wewe ndio chombo chake cha vita. With you, I'm going to break down kingdoms. Akiwa na wewe atavunja basi falme. You are my battle axe. Maana wewe ndio chombo chake cha vita. I have come to put it to you today. Nakuja nikuwekee leo that you are the war club in the hand of God. Wewe ni chombo cha vita katika mkono wa Mungu. And you have to rise up. Lazima basi usimame. And use that weapon. Na utumie basi chombo hicho. Utumie chombo hicho. To bring down every evil in your life and in the life of your family and in the life of this nation, you have to rise up. A time for you to rise up is now, because the work is all cut out for you. The Lord has given you the work. It is either you do it
and prevail, na ufanikiwe, or you retreat, ama ukatae, and let Jezebel prevail. Na uache basi Jezebel yaanze kufanikiwa. Jezebel has to die. Lakini Jezebel lazima afe. Because the anointing of the Lord is in the land. Maana upako wa Mungu uko mahali hapa. The wind of change is blowing. Upepo wa Yeru unapepea. All over the land. Katika nchi yote. The worship of Jehovah has to be reestablished again in the land. Ibada ya Jehovah lazima isimame katika maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. So this is the word of the Lord for us today. Basi neno la Mungu leo kwako. That the work is all cut out Wamba for you. Kwamba kazi imekatwa kwako wewe. And the Lord na Bwana is with you. Yuko nawe. He is saying, anasema, you are my work lab. Wewe ni pali ambapo natembelea. You are my work lab. Wewe ndio anatumia chombo cha kupigana. You are my battle axe. Anatumia wewe kupigana ulimwengu. I'm going to break every evil kingdom in this land. Atavunja kila ufalme wa uovu kutumia wewe. So it is up to you now. Basi ni wewe tu sasa. Rise up. Usimame. And take your position. Na uchukue nafasi yako. And fight. Na upigane. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Judges chapter 3 verse 12 to 24. And the children of Israel did evil again in the sight of the Lord. And the Lord strengthened Eglon, king of Moab, against Israel, because they had done evil in the sight of the Lord. And he gathered unto him the children of Ammon and Amalek. And he went and smote Israel and possessed the city of palm trees. So the children of Israel served Eglon, the king of Moab, 18 years. But when the children of Israel cried unto the Lord raised up a deliverer, Ehud, the son of Gera, a Benjamite, a man left-handed. Blessed be the name of the Lord. A man left-handed. How many left-handed men do we have here? Nani I am kushoto. One of them. Mini mmoja wao. Amen. And by him, the children of Israel sent a present unto Eglon, the king of Moab. But Ehud made him a dagger which had two edges of a cubit length. And he did guard it under his raiment upon his right thigh. We can just leave it there. So let's cheer up. We are seeing another scenario also in Israel. Tunaona kipindi kingine pale Israeli. Israel had rebelled against God. Walikuwa wamemkataa Mungu wana wa Israeli. God had to leave them into the hands of the Moabites. Ikabidi Mungu awaachilie katika mikono ya Moab. Under King Eglon. Katika chini ya ufalme wa And Eglon required. Na akataka kwamba that the king of Israel should send tribute to him each and every year. Kama mfalme wa Israeli amtumie heshima kila mwaka. Because now he's the one ruling. Maana alikuwa anatawala yeye. Because Israel now is in bondage. Maana Israeli alikuwa katika mateka. And so every year, basi kila mwaka, the king used to send someone called Ehud. Mfalme alikuwa anamtuma jamaa anaitwa Ehud. With tribute presents. Na salamu na zawadi kadhaa. To take to Eglon. Kumpelekea yule mfalme Eglon. And the Bible records. Bila nanakili kwamba. Eglon was a very fat man. Alikuwa jamaa amenona huyo. So it was like every year when Ehud went to see this guy and kila, he sent the present. Kila mwaka Ehud akienda kumpelekea zawadi huyo Eglon. He was seeing this man is adding weight each and every time. Jamaa alikuwa anaongeza kunona kila mwaka. When I visit this man is adding weight. Nikimtembelea naona tu anafura. It is like the things which our king is giving him as tribute are the ones making him to grow fat. Mama ambaye mfalme wetu anampatia alikuwa anatia ndani anaona tu. And so he decided. Basi akaamua. The rule of the game has to change. Basi lazima tubadilishe mtindo. The rule of the game has to change. Mtindo ubadilike. So this time. Basi wakati huu. He is going to Eglon. Anaenda katika Eglon. But in his thigh. Katika mfuko wake. There is a dagger. Kuna kisu. There is a dagger. Kuna kisu. A dagger is a short stabbing spear. Eh, ni hiyo ambayo inadunga hiyo kitu kidogo. Yes. Mm. So he guarded himself with it. Alikuwa amejilinda nayo. He went and presented the gifts. Akampatia zawadi. And then he said to the king, akamwambia mfalme, I have a message from the Lord for you. Ninayo ujumbe kutoka kwa Bwana. And the king hurriedly said to those who were with him, akaambia wale wenzake, can you give us space? Tupatie nafasi tafadhali. We want to be in private. Tunataka kuongea katika mambo yetu ya kibinafsi. Then the Bible says, Vile nasema, Eglon went to whisper something. Eglon akaenda akamnongonezea. By the beard. Akamkata ndevu. It was like those old days they were
Zile siku za kitambo alikuwa na mea ndevu. Yes, so he took him by the beard. Akamenda katika ndevu zake. As if he wants to do what? Ni kama anataka kumnongonezea. But he drove the dagger. Lakini akampiga bisu. He drove the dagger. And Eglon fell down. Na hapo Eglon akaanguka chini. And Eglon died. Na akakufa. Then Ehud did what? He closed every door. Na Ehud akafunga kila mlango. Every door behind him, as he was leaving, every door he was. Anafunga kila mlango akiondoka. So the people were outside there waiting. Wale wako nje wanasubiri. For the king and Ehud to come out. Ili mfalme na Ehud watoke nje. They waited and waited, but the king never came. Wakangoja kusubiri lakini mfalme hakuja. As they were waiting, wakaendelea kusubiri. Ehud was escaping. Alikuwa anatoroka. And he escaped. Na akatoroka hivyo. And he went to his hometown. Na karudi kule kwao. What am I trying to say? Nasema nini hivi? It is you to make yourself a dagger. Ni wewe basi utengeneze kisu. Yes, the enemy has terrorized you for so long. Mfalme adui amekuangaisha kwa muda mrefu. For so long. Umekuwa mateka kwa muda mrefu wewe. You have now to stand up and save your family. Lazima usimame uokoe jamii yako. You have to stand up now and save your nation. Lazima usimame uokoe nchi yako. It is you to make yourself a dagger. Ni wewe utengeneze ukisu huo. Bring your captors down. Walete wale maadui wako chini. Bring them down. Walete chini. In order for you to thrive. Ili wewe uweze kupaa. Bring them down. Walete chini. Bwana Yesu apewe sifa. So they were waiting for Eglon to come out. Walikuwa wanangojea Eglon atoke nje. Eglon did not. Lakini hakutoka. But when they realized that something is wrong and they came with keys, they opened the door. Walipogundua kuna shida wakaja na funguo kufungua milango. They found their master down. Wakampata basi mkuu wao yuko chini. I'm here to tell you that niko hapa nikueleza kwamba hiyo which is holding you ambayo inakuzuia wewe, that which is holding you from moving ahead, inakuzuia usiende mbele, that which is holding you from serving the Lord with gladness, inayokuzuia kumtumikia Mungu kwa furaha, it must come down. Lazima ukiweke chini. It must come down. Lazima ukiweke chini. I do not know what it is. Sijui ni nini, but you know your life very well. Lakini maisha yako wajua vyema. What is it that is making you not to serve God the way you want? Inayokuzuia utumikie Mungu jinsi utakavyo. Throw her down. Lazima utupe chini. Throw her down. Mtupe chini. Use your dagger. Tumia kisu chako. Bring him down. Umlete chini. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Bring him down. Umlete chini. Hallelujah. Hallelujah. This is the word of the Lord for us today. Hii neno la Mungu kwetu leo. You have to serve God. Lazima umtumikie Mungu. With gladness. Kwa furaha. But anything that stands on your way. Kinachosimama mbele yako kuzuia. Because you have the anointing of the Lord in your life. Maana unapako ba Mungu kwa maisha yako. You have to bring it down. Lazima ukiweke chini. You have to put it down. Lazima uweke chini. You must rise up. Lazima usimame wewe. And say I am a servant of the Lord. Useme mimi ni mtumishi wa Mungu. And say that I am here by divine appointment. Useme niko hapa kwa kazi ya kinabii. I am not here by mistake. Siko hapa kwa kukosea. I am here to pull down every witchcraft around. Niko hapa kuweka chini kila aina ya uchawi. I am here to pull down every evil that is happening in the society. Kuweka chini kila aina ya uovu katika jamii. Because the anointing of the Lord, maana upako wa Mungu, is upon my life. Uko katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. It is up to you. Ni kwako sasa. Your divine assignment. Kazi yako ya kiungu. Your appointment is well cut out. Jukumu lako lishapewa kwa tayari. Either sleep on the job. Labda ulale katika kazi. And let Jezebel rise up. Uache Jezebel asimame. Or you rise up. Ama wewe usimame. And took your bow and spear. Na uchukue basi upanga wako. And your dagger. Na kisu chako. And put Jezebel the way she belongs. Na umweke pale Jezebel mahali anastahili kuwa. Hallelujah. Hallelujah. You must be bold. For Jezebel to go down, you must be bold. Lazima uwe na ujasiri. Do you know why I'm saying the assignment is cut out for you? Kwa nini nasema kwamba kazi yako ishakatwa? Elijah became afraid. Elia alikuwa na uoga. The mighty prophet of the Lord became afraid. Nabii mkuu wa Mungu alikuwa na uoga. Maybe that was not his assignment. His assignment was to bring those prophets of Baal and kill them there. Pengine kazi yake ilikuwa kuleta wale manabii wa Baal waue pale. And their work, his work to end there. Na kazi yake ingekuwa imeisha. Someone else to take over. Mwingine angechukua. And I'm seeing Jehu has taken over. Naona kwamba Jehu amechukua. Jehu is a no-nonsense person. Ataki upuzi Jehu. The watchman said the driving is like that one of Jehu. Kwamba huu unaona ukuja jeshi kama ule wa Jehu. And he is very furious. Na amekasirika zaidi. It is time for us Christians. Ni wakati wetu wa Kristo. Furious in the spirit. Tuwe katika nasi ya kiroho. We cannot afford to live with sin. Hatuwezi kubali kuishi na dhambi. Yes, we are living with sinners around us. Tunakaa na wanadhambi katika yetu. We cannot afford to compromise with sin. We must be furious. Lazima tuwe na hasira in our dealings. Katika miongozo yetu. Pertains to the things of God. Inahusu katika mambo ya Mungu. We must be furious.
tuwe na hasira. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. I have come here today. Nimekuja hivi leo. Just to lift someone's spirit. Kuinua basi roho ya mtu juu. And tell you. Nikueleze. You are a mighty man of valor. Wewe ni mtu mkuu wa valor. You are a mighty man of valor. Wewe ni mtu mkuu wa valor. You can change a society. Uweza badilisha jamii. You one act of faith. Jambo moja la imani. And one act of boldness. Hatua moja ya ujasiri na imani. Can bring a change. Inaweza leta mabadiliko. Can bring release. To the captives. Enza leta uachiliwa katika wale uliofungwa mateka. Hallelujah. Hallelujah. The eunuchs were no longer in the service of Jezebel. Wale mayuna walikuwa katika alikuwa tena hawako katika ufalme wa Jezebel. Because Jezebel is down, is dead. Maana alikuwa amefariki Jezebel. Now, if they so wish, they can serve the Lord. Basi wakitaka kumtumikia Mungu watamtumikia Mungu. You can now serve the Lord. Unaweza kumtumikia Mungu pia. Because the anointing of the Lord is upon you. Maana upako wa Mungu uko juu yako. The anointing of the Lord is upon you. Upako wa Mungu uko juu yako. And you are strong. Na wewe una nguvu. And you are bold. Na unao ujasiri. And the heaven is backing you. Na mbingu basi zinakupatia. What is it that you are fearing? Nini basi unachokiogopa wewe? Hallelujah. Hallelujah. Go and anoint Jehu. Nenda mpake mafuta Yehu. To be the king. Awe mfalme. Anoint Hazael. Mpake to mafuta be the king of Syria. Hazael awe ni mfalme wa Syria. Hallelujah. Hallelujah. I want to put it to us that there are things that we may be fighting for, but they are not worth it. As long as the enemy is thriving in that area. At this time, Ahaziah and Joram are fighting at Ramoth Gilead against Hazael. But they never knew that it is God who had said that Hazael be anointed. Lakini hawakufahamu kwamba ni Mungu aliyesema kwamba Hazael apaka mafuta. And Hazael was anointed. Wakati Hazael apaka mafuta, he was anointed for this very purpose. Alipaka mafuta kwa kazi hiyo hiyo, to kill, kuua, and to destroy, na kuharibu. And should anyone escape his sword, na basi yote atakayeepuka, Jehu has to step in. Yehu lazima angeingia kati and kill. Blessed be the name of the Lord. What are the things you are fighting for? Are they of eternal value in your life? As long as the evil is thriving around you, you will not succeed. Because the powers of darkness will not allow you to succeed. Unless you rise up and say, I have the anointing of the Lord in my life. And I am not going to entertain any evil around me. Then you will succeed. Blessed be the name of the Lord. It is time for you and for me to realize our divine calling in the Lord. We have not been called just to do a lot of politics here and there and neglect the work of the Lord. We have not been called just to have fun around. No, the enemy is not having fun. He's planning each and every day how he is going to bring you down. So if you just joke around, basi ukuwa na mzaha tu hivi na hivi, he'll get hold of you. Atawapata kila mmoja wenu. And his work, we know. Na kazi yake tunaifahamu vizuri. Is to kill, to destroy. Ni kuua, kuharibu. Yes. But we know him. Lakini tunamfahamu. Who is inside of us. Aliye ndani yetu sisi. He is a very strong one. Ni wa nguvu zaidi. And so we are going to overcome. Basi tutashinda. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Can we read the last scripture? Tusome andiko la mwisho. As we come to the end. Tunapoelekea kumaliza. Isaiah 52 from verse 1 to 3. The Bible says, awake, awake. Put on thy strength, O Zion. Put on thy beautiful garments, O Jerusalem, the holy city. For henceforth there shall no more come into thee the uncircumcised and the unclean. Shake thyself from the dust, arise and sit down, O Jerusalem. Loose thyself from the bands of thy neck, O captive daughter of Zion.
Blessed be the name of the Lord. What is it that is taking you captive? The Bible is saying, shake off yourself. Shake off the dust. Blessed be the name of the Lord. Shake off anything that is becoming a hindrance to you. Anything that is adding weight to you so that you don't walk or run the race of faith. Shake it off. Loose thyself from the bands. Every yoke that the enemy has put on your back or on your neck. Trying to throw them off. If you want to worship the Lord, if you want to serve the Lord, if you want to do the kingdom business, every yoke on your neck has to break, has to come down in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, awake, awake, you daughter of Zion. Could it be that you've been sleeping? Could it be that you've been sleeping? The Lord is reminding us. Awake, awake. Amka, amka. Because Jezebel is around. Mana Jezebel yuko. He is not sleeping. Alali yeye. She is not sleeping. Alali katu. She is looking for a place. Anatafuta pahali. To put his statue of Baal. Kuweka kinyago chake cha Baal. And if you sleep, ulalapo, then you will be the target. Utakuwa wewe utapatikana. But I refuse to be the target. Lakini nakataa kupatikana. Because I have realized, maana nimefahamu, that the anointing of the Lord, kwamba upako wa Mungu, is upon my life. Katika maisha yangu. The anointing of the Lord, upako wa Mungu, is upon my life. Katika maisha yangu. And the same is upon your life. Na hivyo hivyo kwa juu yako. So go in the strength you have. Basi nenda kwa nguvu ambayo ulionayo. Be furious in the spirit. Uwe na hasira katika kiroho. Pull down everything. Weka chini kila kitu. That is evil around you. Ambayo ni katika uovu maishani mwako. Establish the kingdom of God wherever you are. Ekeza ufalme wa Mungu kote ulipo. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Because that is what is going to bring. Maana hiyo inaweza kuleta. Success in our lives. Mafanikio katika maisha yetu. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. And the work that he has given unto you. Na ile kazi ambayo kupatia wewe. The Lord knows that you are capable. Mungu anafahamu kwamba unao uwezo. The Lord knows that you are able. Mungu anafahamu kwamba unao uwezo. And that you can conquer. Na kwamba unaweza ukashinda. So every battle that you are going through, basi kila vita ambayo unapitia, whether in your family, iwe katika jamii yako, whether in the place of work, kazini kwako, you can rise up, unaweza ukasimama, and fight. Na upigane vita. Because you know, maana unafahamu, that you are not fighting a losing battle. Kwamba upigane vita ambacho utashindwa wewe. The hand of the Lord is backing you. Mkono wa Mungu una the hosts of heaven are upon you. Mbingu zote zinakuwa juu yako. You have to succeed. Lazima ufanikiwe. There is no place of failure. Hakuna mahali pa kuanguka. You have to succeed. Ni lazima ufanikiwe wewe. Amen. Amina. But you have to throw her down. Lakini lazima umtupe chini. Throw her down. Mtupe chini. Everything that is adding weight. Kila kitu kana kuongezea uzito. Throw them down. Kitupe chini. Make yourself a dagger. Jitengenezee kisu. Make yourself a dagger. Jitengenezee upanga. And be furious. Na uwe na hasira hivyo. And say. Na useme. No evil will survive where I am. Hakuna uovu utaweza kufanikiwa. No evil will survive in my family. Hakuna uovu katika jamii yangu. Because I have a dagger. Maana ninao upanga. Yes, one of the things you can use as a dagger is prayer. Mojawapo ya daga basi ni maombi. Be prayerful. Uwe mtu wa kuomba wewe. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Know how to fight. Jua jinsi ya kupigana vita. Because our fight, maana vita vyetu, is not against flesh and blood. Sio katika mwili na damu. Yes, it's not against flesh and blood. Sio katika mwili na damu. We must know how to fight. Lazima tujue jinsi ya kupigana vita. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. I am done. Nimemaliza. Let's pray. Tuombe. Heavenly Father, Baba wa binguni, in the mighty name of Jesus, jina kula Yesu, we thank you tunakushukuru, because you've spoken unto our spirits. Mana umenena nasi.
how we pray, tunavyoomba, that the work that has been cut out for us, kazi ambayo imepewa sisi, we will move with speed inatembea katika upepo, and accomplish it na tuimalize, in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu. Everything, my Father, kila kazi baba yangu, that is adding weight on us, umetupatia uzito, that is making us not to serve you well, tusiweze kutumikia vyema, we throw them off now, tunatupa chini sasa, in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu. Every forces of darkness, kila nguvu za giza, that is ganging against the children of the Lord, katika watoto wako, oh my Father, we pull them down. We throw them down in the mighty name of Jesus. We bless your name, O God. Oh, my Father, I pray for your children right now. My Father, my God, may your grace be upon their life. Grace to keep on fighting. Grace to keep be on their knees every day. In the mighty name of Jesus Christ, we bless your name, O God. Help us, dear Father, that we may be used of you in the mighty name of Jesus. Because we are the battle axe in your hand. My Father, with us, you are going to throw down kingdoms. With us, my Father, you are going to destroy every evil around in the name of Jesus. And so here we are, dear Father, at your service, everlasting Lord. Use us, my Father, to establish your kingdom in our lives and in the areas where we live. In the mighty name of Jesus, we bless you and we adore you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.